ambapo muda huu napozungumza wamemwongezea mkataba wa miaka miwili screen protector Jigui Diara, ambapo moja kwa moja mkataba wake sasa rasmi utamalizika 2026. Na hapo sasa ikumbukwe kwamba Diara alikuwa na mkataba, Diara na Yanga alikuwa amekisha mkataba mwaka mmoja ambao ulikuwa unatarajiwa kutamatika mwakani 2025. Wamemwongezea mkataba mwaka mmoja. Ukiplus na aliyokuwa nao unapata mkataba mwaka miwili. Kwa hiyo unaenda mpaka 2026. Sio huyo peke yake. Hata Dr. Khalid Aucho pia vile vile wamemwongezea mkataba ambao utamfanya Aucho kusalia ndani ya Yanga mpaka 2026. Na plani yao nadhani moja kwa moja Yanga inaendelea kutiki, kwa sababu moja malengo makubwa ambayo Rais wa Young Africans Engineer Harris Ali Saidi alisema plani yao kubwa ni kubakisha wale wachezaji ambao muhimu kwenye timu ili waweze kuwasaidia na kutimiza malengo katika msimu ujao. Kwa sababu kiangalia Bakari Nondo Mamnyeto kaongeza mkataba, si ndio? Farid Musa Maliki kaongeza, Aucho kaongeza, Jigui Diara pia vile vile kaongeza. Ina maana lobaki hapo ni watu wawili ambao kwa alakaraka wanaangalia, Abu Twalib Msheri pamoja na Kibwana Ali Shomari. Ukimaliza hapo sasa inabidi waweke sasa bango la thank you. Ukimaliza bango la thank you, ina maana moja kwa moja unaongeza pia vile vile unawatambulisha sawari wachezaji wapya. Of course ukiangalia kwa upande wa Yanga kwa Jigui Diara, yule ukweli wamepata kipa. Ni ngumu sana kwa sasa barani Afrika kupata golikipa ambaye yuko sokoni mwenye ubora kama Jigui Diara. Yaani ni ngumu sana, sana sana sana. Na wamekuwa ni adimu kuli kweli. Kwa hiyo unapompata tafsiri yake ni kwamba inabidi umtunze. Na inabidi umlinde kuli kweli. Afu Yanga hawakumtoa sijui wapi kwa sijui kwenye klabu vikubwa zile, hapana. Walienda pale Stade Malini ya Mali wakaona huyu ni golikipa mzuri wakaenda akabeba. Kunapokuwa na mtu kama Jigui Diara, tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja una uhakika wa clean sheet zisizopungua 10 plus kwa msimu, saves hata 10 plus kwa msimu. Pia vile vile una uhakika kwamba golini yani kuna binadamu yupo. Ukijaribu kuangalia na safu yao pia ya ulinzi imekamilika zaidi ya Young Africans, kwa sababu bado yao yupo Abu Twadu, nani mtu kama Ibrahim Abdullah Baka bado yupo, Dikijobu bado yupo, Bakari Nondo Mwamnyeto bado yupo. Lakini pia vile vile mtu kama Isaka Boka ambaye ataingizo jipya, tafsiri yake bado uko nayo. Kibabage Nixon. Ina maana seti ya eneo la ulinzi la Young Africans limekamilika. Ukija katika eneo la kiungo pia vile vile limekamilika. Mudathiri bado upo naye, Aucho bado upo naye, si ndio? Una plus pia mtu kama Stefan Azki bado upo naye. Ukimwangalia mtu kama Jonas Gerard Mkude Nungunungu bado upo naye. Ukimplus na Kreta Stota Chama bado upo naye. Ukimweka mtu kama Stefan Azizi Ki bado upo naye. Tafsiri yake ni kwamba katika eneo moja kwa moja la kiungo la Young Africans una viungo zaidi ya sita. Ukienda kwenye idara ya ushambuliaji umeongeza nguvu pia. Kwa maana kwamba una Pacome Zuzwa, Max Zengeli pia. Tunamweka mtu kama Clement Mzize. Unamuadi na mtu kama Dube Prince Mpumelelo. Weka na mtu kama Munabola hapo. Wachezaji wangapi? Watano. Lakini pia vile vile unamwangalia mtu kama I think wa Kennedy Musonda. Itategemea na maamuzi ya Young Africans. Lakini bado unaona kabisa kwamba una watu wa kutosha kwenye idara ya ushambuliaji. Watu zaidi ya watano. Tafsiri yake ni kwamba ni timu ambayo moja kwa moja imekamilika. Hapo sasa unakuja kuongeza na wachezaji wengine wazawa, si mara Faridi Musa Maliki, bado tumweke tuna Dennis Daudi Nkane. Hata Nkane hata asipocheza yani kwa kieni sawa, na shida kwa sababu amekuja Yanga akiwa na miaka 17. Kabare akiwa Yanga Afrika, pata mademu akiwa Yanga Afrika pale. Kwa hiyo mchezaji hataki asipocheza kwake aida noma. Lakini tunaangalia wale wachezaji muhimu ambao kimsingi yani ukiwaambia na Yanga panga first 11 ya team, moja kwa moja wanawa mention yao. Wamefanikiwa kuweza kuwabakisha. Ni jambo ambalo ni zuri zaidi, na plani yao ni kuendelea kutengeneza team tishio kuelekea katika msimu ujao. Asa hivi ukiangalia kwa rakaraka, yaani ukiangalia tu kwa rakaraka utasema tu Yanga bingwa msimu ujao. Yaani ligi haijaanza bado utasema Yanga bingwa kwa sababu moja, aina ya wachezaji waliokuwa nao.
yale ya kwa lakalaka tutuno, yale tupige tu mahesabu ya lakalaka. Yale embu tuongee ukweli. Hivi kwa kikosi alichokuwa nacho Yanga, timu gani kwenda kumfunga Yanga? Yale tuongee tu ukweli. Hebu tutoe ushabiki pembeni, na unazi pembeni. Embu tuongee ule uhalisia. Timu gani ya kumfunga Yanga? Yale tuongee tu ule uhalisia. Yale hapa tuongee tu ule uhalisia. Yaani ile ushabiki tuweke pembeni. Timu gani ya kuifunga Yanga? Hapo pale mbele sija kuwekea mtu kama Jonathan Soa. Tuongee tu ile, yani ile ukweli, timu gani ya kuifunga Yanga? Jibu unapata hakuna. Ile ukweli hakuna. Tutajifariji, kitaenda, kitarudi, utasingizia bamdogo sijui kameza shoka kijijini, utaenda hivi, tutazunguka. Lakini ule ukweli ni kwamba mpaka sasa moja kwa moja unaona hakuna. Yaani ule ukweli unaona hakuna. Kwa tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja inategemeana. Yaani hii nimeongea tu ile kikawaida. Lakini kwenye ndani ya pitch chochote kinaweza kikatokea. Unaweza huyu Yanga ambao tunamuona yuko bora msimu ujao, naweza tukamkataa. Yaani ligi inaanza pap, naweza ukamkataa. Ukamona Yanga anacheza moja kwa moja performance ya kawaida. Kwa sababu hiyo ni mpira. Ndani ya pitch kwa sababu mnakutana na ume 22. 11 side A, 11 side B. Hiyo sasa tunarudi kwenye real football. Kwamba kwenye football, ndani ya pitch, chochote kinaweza katokea. Yanga anaweza kapoteana. Na ndio ukashangaa msimu ujao Yanga ukamsimu mgumu zaidi kwake. Kwa nini? Kwa sababu tunaweka yani ile yani uhalisia wa mpira wa miguu. Chochote kinaweza ikatokea. Lakini tukijaribu kuangalia kwenye vikosi, yani tukiangalia tu kwenye yani ubora na upana wa vikosi, tunarudi pale pale ni kwamba yani timu gani wa kuifunga Yanga? Mi Azam FC. Lakini ukiangalia Azam, inawezekana maybe anaweza kumfunga Yanga. Sasa hiyo ndo mechi 10 unashinda mechi moja. Ndo shida napoanzia. Begusa Adamu anasema wakati nasema inafungwa na Azam, kauli yako ilikuwa hii hii. Ndio maana nimesema ile uhalisia. Ule uhalisia. Kwa sababu shida sio kuoga na kuvaa. Mjini unaenda. Juma Hamad anasema roho anasema zimelengana mtangazaji anasema kama wanavyosema Yanga bingwa. Aisha Mshamba anasema basi anasema tuwape kombe lao mapema kabla ligi haijaanza. Hamadi Vina Masaya anasema tadai anasema tuondolee nuksi yako. Godisa anasema labda wawe wameiendea kwa Tekelo na huyo Tekelo awe na viwanja vyake vya kuchezea. Omar Abdallah anasema kaka tadai anasema tuambie jina la kiungo mkabaji mvunja kuni wa Simba. Si nimesema Mavambo Debora Fernandez. Johnson ya Musa anasema ila kweli Yanga imekamilika kaka, hata kama Simba tunasajili wachezaji wazuri ila Yanga hawashikiki hawa watu. Kodi Kisaya anasema kama anasema alifungwa PSG, Yanga nani asifungwe? Atafungwa tu. Godilisa anasema Tadeo bora anasema tu useme, maana kila nikiangalia hii Yanga anasema najikuta naogopa hata mimi mwenyewe. Star unaitwa Samtagwa anasema kaka anasema chunga sana maneno yako yatakuhukumu kesho. Na Manona anasema majimaji ya Songea itamfunga Yanga. Biguisa Damu anasema Diara kitu kizuri, hata akitakiwa na klabu nyingine Yanga itavuna mkwanja mrefu sana. Aucho yeye maji ya jioni, atamaliza mpira ndani ya klabu ya Yanga. Ramadhan Arun anasema achana na halakalaka. Uondo anasema uondo kweli Yanga bingwa. Ramadhani Mzava anasema kaka tena anasema vipi kuhusu Pacome ashaongeza mkataba au bado? Pacome si yuko ndani ya Yanga mpaka 2000 na msimu mpaka 2025. Kama ataongeza sawa. Mgenda Sospita anasema yaani Simba anasema ni sawa na Singida. Wote wanajitahidi sana kusajili wachezaji wapya. Kwa hiyo hawachekani wote, maana watakuwa na wachezaji ambao wanatafuta muunganiko. Lakini turudi pale pale. Yanga na timu bora. Huo ni ukweli.
Yanga na timu bora. Yaani hata sasa hivi tukiamka le pap ukiambiwa bingwa Ngao ya Jamii nani? Ngao ya Jamii tarehe 8. Yaani ukiambiwa tu bwana bingwa Ngao ya Jamii nani? Kwa haraka haraka. Moja kwa moja utampa Yanga. Lakini lazima tuheshimu mpira wa miguu. Haueleweki. Mpira wa miguu una matokeo ya kikatili mno. Una matokeo ya kikatili. Yani unafungwa. Yani unafungwa mbele ya macho yako unashuhudia. Na chozi linakutoka na unazimia unaamka. Bado hujaamini lakini umefungwa. Huo ndo mpira wa miguu jinsi ulivyo. Yani una ukatili ambao hauelezeki. Ndio maana turudi pale pale ni kwamba ukiangalia kwenye vikosi bado Yanga ni bora. Lakini tukienda kwenye uhalisia ndani ya pitch chochote kinaweza kikatokea. Tunaweza ukashangaa Yanga msimu ujao asiwe bora alafu Simba akawa bora kuliko timu zingine zote zile. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ngoma ikakataa. Yaani Aucho kila kitaka kufanya hivi. Miaka 30 sasa hivi plus. Ngoma ikakataa Ziziki. Naweza kashangaa ngoma ikakataa. Huyo Chama ngoma imekataa Pakome. Ngoma imekataa tu mnaanza kutafutana. Unaanza kwenye Ngao puruku chubu ba umepigwa chuma 4. Yaani Ngao tu yaani picha linaanza. Unachukua bomba zako 4 unarudi kwenu. Watu papo Ngao umeipoteza. Kwenye ligi puruku chupu puruku chubu ba chali. Watu wanaenda kuchukua ndoo umeanguka. FA umechezea watu wameenda kuchukua umeanguka. Unaenda kwenye Champions League round ya awali tu. Unaanza ugenini unamaliza nyumbani. Watu wanakuja kukupiga sebleni kwako hapa. Wanakubakisha ukiwa mweupe. Hayo ndo anaitwa matusi ya mpira wa miguu kwenye pitch.